Okay, karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, naomba unyeza alama subscribe, kisha weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata updates zetu tunapoziweka tu. Leo niko na taarifa ya usajili kutoka katika timu ya Yanga Football Club. Naomba uwe nami mwanzo hadi mwisho ili uweze kupata uhalisia na ukweli juu ya taarifa hizi za usajili. Kama tunavyojua, ligi sasa inaelekea ukingoni, huku zikiwa zimebaki mechi zisizozidi mechi 6 kwa kila timu, na hata Yanga Africa Sport Club wameshacheza mechi 24, kwa hiyo mbakiza mechi 6 tu za kumaliza msimu huu. Ligi itakwenda kuisha mwishoni mwa msimu huu. Sasa wakati ligi inaendelea mwishoni, baadhi ya viongozi wa Yanga tayari wameshaanza kutafuta wachezaji mbalimbali ambao watakwenda kuisaidia Yanga katika msimu ujao na kwenda kuziba magepu mbalimbali ndani ya kikosi cha Yanga pale ambapo palikuwa pameonekana hapana ubora. Sasa ni kwamba engineer Hersi tayari alikuwa ameshakwenda katika taifa la Kongo kwa ajili ya kuweza kutafuta wachezaji mbalimbali ambapo watakuja kuziba nafasi na kuongeza nguvu katika kikosi cha Yanga kwa ajili ya msimu ujao. Inasemekana kwamba engineer Hersi alienda Kongo kwa ajili ya kuwania saini za wachezaji wawili ndani ya timu mbili tofauti katika ligi ya Kongo. Miongoni mwa timu ambazo engineer Hersi aliweza kufuatilia ni timu ya TP Mazembe, ambapo ndani ya TP Mazembe kuna mchezaji ambaye anamhitaji kwa kiasi kikubwa. Mchezaji huyo anajulikana kwa jina la Philip Kizumbi. Mchezaji huyu anacheza nafasi ya left winger, pia anaweza kucheza kama right winger, pia anaweza kucheza kama mshambuliaji wa pili. Kwa hiyo mchezaji huyu ni multipurpose, anaweza kucheza nafasi tatu ndani ya uwanja. Hivyo engineer Hersi tayari alifika na kuweza kufuatilia baadhi ya mechi za TP Mazembe na kuweza kuona maendeleo ya mchezaji huyo. Inasemekana kwamba engineer Hersi tayari aliweza, baada ya mechi, aliweza kuwasiliana moja kwa moja na mchezaji huyo anajulikana kwa jina la Philip Kizumbi. Mchezaji huyu alizaliwa mwaka 1999 na mpaka sasa ana umri wa miaka 25. Katika ligi ya Kongo ameichezea timu ya TP Mazembe tu, ambapo alijiunga nayo mwaka 2020. Katika michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika ameweza kucheza michezo isiyopungua 10 na aliweza kufunga goli moja. Mchezaji huyu anatumia mguu wa kushoto kama ambavyo anatumia Aziz Ki. Katika timu ya taifa amewahi kuitumikia timu ya taifa kwenye baadhi ya michezo, ambapo kwa mara ya kwanza aliitwa ndani ya kikosi timu ya taifa mwaka 2022, na kwa idadi ya mechi alizocheza ndani ya timu ya taifa amecheza mechi zisizopungua 6 na ameweza kuifungia magoli matatu. Kama wewe ulikuwa mfuatiliaji wa mechi za klabu bingwa barani Afrika na ulikuwa unafuatilia TP Mazembe, basi utagundua mchezaji huyu alikuwa ni mchezaji key, mchezaji wa kutegemewa ndani ya kikosi hicho, ambapo alikuwa anaisaidia timu yake kupata ushindi, aidha kwa kutoa asisti au kwa kufunga magoli. Linapokuja swala la usajili, Yanga wapo serious sana, akiongozwa na engineer wao, engineer Hersi Said ambaye ni rais wa timu hiyo. Wako serious sana kuhakikisha wanapata wachezaji top player kwa gharama yoyote, kama ilivyokuwa kwa Aziz Ki. Sasa ni wiki nzima engineer Hersi yupo DRC Congo. Tutegemee mambo mazuri kutoka kwenye usajili ambao utaenda kufanyika ndani ya kikosi cha Young African Sport Club. Hivyo basi, kama dili hili litaenda kutiki na wataweza kukubaliana makubaliano binafsi na makubaliano ya timu, basi mwanzoni mwa msimu ujao tutakwenda kumuona Philip Kizumbi akiwa anawatumikia Young Africa Sport Club. Kwa leo ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe, bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele. Asante sana, kwaheri kwa sasa.